beautiful beam. Hello beautiful people. Yangu matumaini mko poa. Jambo la kushukuru Mungu kukutana tena katika kipindi hiki bora kinachohusiana na mambo ya air condition. Na pia ni kushukuru Mungu kwa walokuwa Waislamu kuweza kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni vyema wakamshukuru Mungu kwa jambo hilo, kwa sababu kuna wengi ambao walitamani au hata hakutamani lakini hawakuwepo katika kipindi hiki. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu. Bwana, leo tena tumekutana katika channel bora inayohusiana mambo ya air condition, Samoo AirconTech. Kama kawaida yetu, kujuzana, kufahamishana mambo yanayohusiana na air condition, au kwa Kiswahili inaitwa kiyoyozi. Na leo hii, kama unavyoona mbele yako hapo, ni split type air condition indoor. Na kitu ambacho kitaenda kufanyika siku ya leo ni namna gani ya kufungia gesi, jinsi gani unaweza ukafunga gesi kwenye system ya air condition. Unaweza kufunga gesi kwa vile ambavyo mwenyewe au kwa vile ambavyo mtu anaona kwamba sasa hivi naweza nikafungia gesi, lakini kuna sheria zake au kuna namna zake za kuweza kufungia gesi, kwa sababu huwezi tu kufunga gesi kama unavyoweza kufunga na kufungua mlango. Kuna mambo lazima uyafuate ili uweze kufunga gesi yako katika hali ya usalama. Hivyo basi, leo hii nitakuonyesha njia zipi hizo za kufuata ili uweze kufunga gesi yako kwa usalama sahihi, kama endapo utahitaji kutoa hiyo indoor hapo unaiona mbele yako na kwenda kuisafisha, basi gesi yako itakuwa ipo sehemu salama, na utaporudi kuifunga tena utatumia gesi ile ile, haina haja ya kutia gesi nyingine. Sasa bwana, kama utakuwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia hii video, utafadhali usisahau kusubscribe hapo ili uwe katika familia hii ya Samoo AirconTech, na uweze kuwa mtu wa kwanza kuona video zinazotoka katika channel hii, na itakuwa vyema ukishare kwa wengine ili waweze kujifunza haya ambayo wanajifunza wewe. Na pia usisahau kucomment, kwa sababu ukicomment pale maoni yako nitajua kwamba video hii imefikiwa au imepokewa kwa namna gani, na usisahau kulike na kudislike. Okay, step ya kwanza au hatua ya kwanza unapotaka kufungia gesi, jambo la kwanza ni lazima uwashe AC yako. Huwezi kwenda kufungia gesi AC ikiwa katika hali ile ya kuzimwa. Kwa hiyo jambo la kwanza hapa ninachofanya ni kwenda kwenye switch. Kama unavyoona switch yetu ndio hii, unaiwasha. Nafikiri hata mwenyewe mjionea switch imewaka taa pale, ikimaanisha kwamba ipo on. Na hata air condition yetu pale unaona sasa hivi imewaka, ipo on, imejiandika 25. Kuna somo hapo kwenye hiyo 25, nafikiri nikituma video nyingine inahusiana mambo hayo, nafikiri nitaelezea vizuri, ila kifupi tu kwamba hiyo 25 hiyo ni setting temperature. Hapo unapoona kwamba ipo 25 inamaanisha kwamba baridi itakuja kwa muda kadhaa na baadaye itaondoka, yani kwamba compressor outdoor huko nje itawaka kwa muda kadhaa baadaye itajizima. Kwa hiyo itakuwa hivyo hivyo kwa muda wote ambao ipo hiyo 25.
Kwa hiyo kila utakaposhuka chini na hiyo compressor inakuwa inapungua, inapunguza muda wake, yani inapunguza au inaongeza muda wake kufanya kazi. Kwa hiyo ikishuka hadi kwenye 16 kunamaanisha kwamba muda wote compressor inafanya kazi, tunafanya kazi bila kusimama. Kwa hiyo kama ukitaka baridi ya wastani, unaweza ukaweka 25, 24, hadi kwenye 22 itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama ukitaka baridi kali, hivyo kwa 16. E bwana, hiyo ni story ambayo inahusiana na somo hili. Hivyo basi, hatua ya kwanza ndio hiyo, kushawasha air condition yetu, na hatua inayofuata ya pili ni kwenda nje kwenye outdoor na kuona ni jinsi gani ya kuweza kufunga gesi yako, au kitaalamu naita gas pumping down. Kwa hiyo hapa tunachofuata mimi, nitaondoka katika eneo hili na kwenda katika eneo lingine la outdoor. Hivyo basi, kwa pamoja na mimi, hatua kwa hatua, ili uweze kujionea nini kinafuata baada ya hiki. Kwa hiyo hapa ndo tunaenda katika eneo lililohusika kwenye mashine ya nje au outdoor. Baada hapo tutaona nini kinatokea. Beautiful people. Bana, tushafika eneo la tukio. Kama unavyojionea mandhari ya juu yalivyo, ndo haya. Na hizi zote ni outdoor unit. Kitukio kufanya service hapa ni noma, kazi juu ya kazi. Okay. Outdoor yetu ndo hii hapa hii. Na kama unavyojionea outdoor imewaka, na kama unakumbuka nilivyosema kwamba unapotaka kufunga gesi yako katika hali ya usalama, hakikisha kwamba unawasha air conditioner yako, yaani kwamba iwake indoor na iwake outdoor. Kwa hiyo kwa bahati nzuri outdoor nayo imewaka, kwa sababu indoor uliona mwanzo pale imewaka. Kwa hiyo outdoor nayo hii hapa kama unavyoona ipo on. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kufungua hizi kofia, unaziona hizi kofia mbili. Kwa hiyo lazima zifunguliwe hizi, kwa sababu kufungua hapo si kwamba ndio ushamaliza kazi, hapana. Kuna jambo kwa ndani lazima lifanyike. Kama unavyojionea hapo kwamba kama kuna kitundu fulani, kuna kiona kitundu kitobo hiki. Kitobo unachokiona hiki. Sasa hapo tunaweka kifaa maalum cha kufunga na kufungua. Na kifaa chenyewe ni Allen key. Hizi hapa hizi. Kwa hiyo natafuta size ya hicho kitobo hapo. Baada hapo unaweka hapo. Na kama nilivyosema kwamba lazima outdoor yako iwe inafanya kazi ndio uweze kufunga gesi. Outdoor kizima ukifunga gesi na kwa hujafungia gesi vizuri, kwa sababu gesi inayokuwa kwenye compressor inakuwa chache. Kwa hiyo inabakia nje kwenye pipe kama hivi. Hizi pipe unapofungua hapa
au ndani kwenye connection hiyo, unapotaka kutoa out indoor yako kwenda kufanya usafi, basi utamwaga gesi nyingi sana. Sasa ili kuepusha hayo yote, ni lazima uwashe outdoor. Ukishawasha outdoor ndio utaweza kufungia gesi vizuri na haitobaki gesi yoyote katika system au katika pipe. Na kama unakumbuka nilivyokuambia mwanzo kwamba ile 25 pale kwenye indoor ya ndani inamaanisha kwamba compressor au in outdoor hii unaiona hapa mbele yako itakuwa inawaka na kuzima, inawaka na kuzima, kwa sababu ile 25 ndio sababu ya kufanya haya yote. Yani mhusika kile chumba inaonekana inahitaji AC au baridi wa kutosha, kwa hiyo ndio maana ka set vile. Sasa na ndio maana unaona sasa hivi hapa hii outdoor imezima, kwa sababu temperature setting ile setiwa pale kwa sababu ya hii kuzima. Kwa hiyo hapa kwa bahati mbaya, unfortunately, hatuwezi kufungia gesi, lazima tusubirie kama dakika 2 hivi and then tuweze kufungia. Na bahati nzuri bwana, chombo kimewaka tena. Kwa hiyo hapa bila kupoteza muda tuanze zoezi letu. Na ulikuwa hakuna haja ya kutumia hii manifold gauge kwenye kufungia gesi. Nimechukua manifold gauge ili kukuonyesha kwamba jinsi gani gesi inajifunga yenyewe kwenye compressor. Kwa hiyo utaona hapa ni jinsi gani gesi itapojifunga. Sasa hivi hapa mshale unaona upo kwenye sifuri, kwamba hamna kitu kwenye hii manifold gauge. Kwa hiyo tuta set hapa hii pipe, na lazima utaona mshale utavo ongezeka kwenda juu. Kama unavyoona sasa hivi mshale umepanda hadi kwenye steam hapo. Kwa hiyo tukifungia gesi, huu mshale lazima ushuke hadi kwenye sifuri. Na katika hizi pipe mbili unazoziona, pipe ndogo kwa kitaalamu inaitwa high side pipe, na pipe kubwa kwa kitaalamu inaitwa low side pipe au high side pressure, low side pressure. Katika hizi pipe mbili, pipe ya mwanzo kabisa ya kufunga gesi ni pipe ndogo ya high side pressure. Hii ndio pipe ya mwanzo, kwa sababu hii ndio inaotoa gesi, na hii kubwa low side pipe inarudisha ndani. Kwa hiyo ukifunga kwenye pipe hii kubwa, ukianza kufunga kwenye pipe kubwa, ina maana kwamba wewe unazuia gesi isirudi kwenye compressor. Kwa hiyo gesi, kwa sababu gesi inatoka hapa kwenye pipe ndogo, kwa hiyo unazuia gesi isirudi kwenye compressor. Mwisho wa siku unajikuta gesi yako yote hujaifunga, na unapofungua pipe hapa au unapofungua joint, gesi yako yote inamwagika. Kwa hiyo ni lazima uanze kufunga kwenye hii pipe ndogo hii ya high pressure. Kwa hiyo ukianza kufunga hapa, huku kwenye low pressure unamalizia tu, na ukifunga hapa kwenye hii high pressure, moja kwa moja huku pataanza kushuka, huu mshale utaanza kushuka, kwa sababu hii ndio pipe muhimu. Kwa hiyo acha nikuonyeshe, tunaanza. Kama tunafunga na unasikia kabisa gesi hiyo inalalamika kwamba kwa nini unanizuia nisitoke, kwa nini unanizuia nisitoke. Na kama unavyoona mshale wapo,
huu. Unaona nashuka yenye huu. Kwa hiyo inamaanisha hapa gesi yote ishabaki. Hapa tunamalizia tu kwenye pipe hii ya low pressure. Hii si ya kuumiza kichwa sana. Na kama unavyosikia compressor imebadilisha mlio kwamba gesi haitoki tena. Kwa maana unaona huo mlio umebadilika. Tushamaliza hapa kufunga low pressure. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo kitaalamu mtu anatakiwa kufunga gesi. Na acha tuzime hapa kwenye isolate ili tusiweze kuua compressor. Naona bwana. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo gesi inatakiwa kufungwa au kuzuiliwa isitoke kwenye compressor aende kupale unapotaka kushusha indoor, unapotaka unapohitaji kufanyia usafi au unapohitaji kufanya jambo lolote kwenye indoor, unaona ni vyema ukaishusha au ukaitoa pale mahali ilipo. Kwa hiyo ni lazima ufungie gesi, na ukifunga gesi hizi ndizo taratibu ambazo unazotakiwa kufanya. Kwa hiyo ni matumaini yangu umeelewa, na itakuwa vizuri zaidi ukaachia comment hapo ili nione ni kiasi gani umeelewa, na kama kutakuwa na swali lolote basi uliza, milango iko wazi. Na hivi ndio unavyoona umuhimu wa isolate hii switch, unavyoona umuhimu wake. Lakini kama isingekuepo hapa hii switch, ingenipasa mimi nitoke nduki hapa kwenda chini kuzima kule ndani kwenye ile switch ya ndani. Lakini kwa kuwa hii switch ipo hapa ya isolate, imerahisisha kazi. Haina haja ya kwenda mimi chini tena kuzima ili kuzuia compressor isije ikafa. Kwa sababu ukifungia gesi, ukiacha compressor ikawa na ungurumo namna ile, mwisho wa siku kwamba compressor itapata moto. Na ikipata moto itajizima. Kwa sababu compressor ikishika moto haiwezi tena kuendelea kufanya kazi, itajizima. Sasa ni bora ijizime lakini iwe sawa. Lakini kijizima afu ikiwa imekufa inakuwa tatizo jingine tena la kubadilisha compressor, na hiyo inakuwa ni kazi nyingine ambayo si kazi ndogo. Alright, beautiful people. Tukutane tena katika video inayokuja. Usisahau kucomment rafiki yangu, usisahau kucomment hapo. Achia comment yako. Tuone ni namna gani umeelewa. Na mimi nitakujibu kwa vile ambavyo utauliza. Basi, see you at the next video.